Nimekuwa na miscarriage sine. Huu watano ndio Mungu ametuachia. Mtaka joya nyonye mpaka afike fomwa. Mimi sina shida na nani amekuwa rais. Shida yangu kubwa ni watu innocent watazidi kufa mpaka lini. Wasi unakimbizana nao kwa streets. Si watu wa klasi yako. I have a degree in automotive engineering. In Kisumu, if you have a diploma, you are considered a school dropout. Stop living in denial. Politics affects your life. Mukiona maduka zao. Mubomboe. Jacob na wadanganya, nana sikia vizuri Nairobi, mbona watoto wako waendagi maandamano? Hebu sasa niambie, vile kijana yetu ndo president, vile imekusaidia wewe kama Njoro. Woje sikia kwa Ami Barracks kwa medhanyi. Wakirusha, tunarusha. The boss says the shoot to kill order continues. Wameua! Hii si vita dauni na Goliathi, inashindaniwa na mawe. Hii ni vita ya dhirikari. Jua kuna watu wenye mwenye na polisi. Si kila mtu ameuliwa na polisi uletu hapa. Wengine utupu. Kwa hapo kijana mengia kwa kwa wamevaa kofia. I swear to God that you not kill that child. The OCS is requesting anyone who can help trace one. Are we going to follow? No! Scooping. No due respect, sir. Feel me in. Since when the 6 month old child go to the streets to riot? Welcome to Toronto. After considering the evidence tendered before this honorable court by both the prosecution and the defense, this court finds. Sisi wananchi tunakwanga wajinga. Yani tunapigana na kuuana hapa chini, nao wanakutana. Na kukula hapo juu.